ni kweli kwamba kuna tukio ambalo lilitokea Kombepa ambapo kuna mtu alijeruhiwa na huyu alikuwa anatoka kuangalia mechi ya Simba na timu ya Orlando Pirates. Kwa hiyo akiwa njiani anarudi nyumbani kwake alivamiwa na watu wanne, wanaume ambao waliweza kuwatambua, na watu hao walianza kumshambulia na kumsababishia maumivu sehemu mbalimbali za mwili. Baadaye watu hao walikimbia, lakini walikuja wasamaria wema wakamkuta majeruhi huyo na kumpeleka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Na niseme tu kwamba mpaka sasa hivi tunawashikilia watu watatu akiwemo mwenyekiti wa kijiji hicho. Kwa hiyo tunaendelea na mahojiano ili tuweze kupata chanzo na sababu iliyopelekea watu hao kumvamia na jeruhi. Lakini kwa taarifa za awali ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi ni kwamba inaonekana huyu majeruhi alikuwa ni mojawapo ya viongozi wa kijiji hicho katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo huyu mwenyekiti wa sasa huyu ambaye tunamshikilia inaonekana kwamba wamekuwa na uhasama, hasa huyu majeruhi katika vikao vya kijiji amekuwa kikozi mapato na matumizi ya kijiji, kitendo ambacho inaonekana kimekuwa kikimkera mwenyekiti wa kijiji hicho na hivyo kutengeneza chuki. Tukio jana mimi sio wamenivamia tu usiku. Nilikuwa napita wakati nilivamia fimbo tu na nini, lakini mimi nilikuwa nimewajua nikawataja majina. Mnataka kuniua kwa kosa gani jamani? Alikuwa nani? Alikuwa Mkasiwa Abdara ambaye ndo mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji. Alikuwa Herege Ngundo. Alikuwa Shija Kahindi. Alikuwa Mwandu Kangamoto. Lakini Mwandu Kangamoto na huyu Shija walisimama hakunipiga kabisa. Lakini huyu Mkabdala Mkasiwa ndio alikuwa anamwambia yule kijana akisukuma kabisa yule, piga uwa huyo. Huyu siku zake zimefika. Na walikopiga eneo gani? Eneo la kichwa umeliona hapo hilo. Kichwani hapa, mkono huo umevunja. Mguu huu hapa umevunja. Pole sana. Sasa nimelazwa hapa. Jumatano nitaelekea Ifakara kwa huduma zaidi.